Asante, ni karibuni kwa utabiri ya hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Mili. Habari za jioni, bado tuko na vipindi vya mvua bila shaka katikati la nchi yetu na sehemu za mashariki, lakini sehemu zingine bado wako na vipindi vya ukame pamoja na vipindi vya upepo ya ukame inatoka sehemu za Sahara kuingia ndani sehemu za kaskazini, lakini bado sehemu za mashariki na kuzunguka ziwa la Victoria wako na vipindi vya mvua kwa ajili ya vipindi la ndani la ziwa la Victoria na upepo pamoja na mvua inatoka sehemu la Kongo kuingia ndani la nchi yetu. Kesho asubuhi tajua kwamba ni vipindi vya mvua ya rasharasha pamoja na radi sehemu mjini ya nchi yetu Kampala na sehemu za Masaka, lakini sehemu zingine watamka na vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu za mashariki watamka na vipindi vya mvua ya rasharasha sehemu za Toro na Jinja, labda sehemu za Soloti ndio watamka na vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu za magharibi watamka na vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu kusini za Kavalapa na Mbarara, lakini sehemu zingine kama Kasese na Masindi watamka na vipindi vya mvua ya rasharasha. Sehemu za kaskazini watakuwa na vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu kwa muda asubuhi. Kwa muda rasmi ni kwamba mambo atabadilika kidogo. Sehemu katikati la nchi yetu watajua kupata vipindi vya mvua ya rasharasha na joto fika 29. Sehemu za Nakasongola na Mbwende, lakini mjini ya nchi yetu pamoja na Masaka na kuzunguka ziwa la Victoria watakuwa na 28. Sehemu za mashariki watakuwa na vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu tena na joto kufika kwa 29. Sehemu za Jinja na Toro, lakini sehemu za Soloti watakuwa na 32. Sehemu za magharibi watamenda kuwa na vipindi vya mvua kunyesha pamoja na mawingu na joto kufika 31. Hapa sehemu za Kasese 30. Sehemu za Masindi 29. Mbarara Kabale 25. Kaskazini la nchi yetu wataendelea mbele mpini ya njua kuchomoza sana sehemu za Karamoja na joto fika 32, labda sehemu za Guru pamoja na sehemu za Arua ndio atafikisa 31. Mwenye atakuta kwa nchi yetu kutembelea miji kadhaa duniani kuelezea kwamba hapa karibu ni Nairobi ndio kuna mpini ya njua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kufika 25, lakini sehemu za Dubai 26. Cairo inaenda kuwa na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kufika 22, labda sehemu za London inaenda kufikisa 13 na vipindi vya mawingu pamoja na vipindi vya mvua ya rasharasha. Asante sana kunitazama, naitwa Kutesa Mili, tuonane.